na nibariki na kuinua jina lako kwa ajili ya mchana wa leo. Kwa ni mchana wa kwanza katika mwaka 2023 ambao Mungu amekupaka mafuta kwa kulimani mwako. Hakuna aliye Mungu kama wewe. Hakuna aliye mponyaji kama wewe. Hakuna anayejua maisha yetu vizuri kama wewe. Hakuna anayejua kesho yetu kama wewe. Kama amani, sisi ni matunda ya kazi yako. Wakati unapotuhitaji na kutuchukua, na wakati unapotuacha na kutubakiza duniani, tunaendelea kufanya kazi yako. Tuko mahali hapa kama watoto wako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukaseme nasi kwa lugha iliyo nyepesi. Naomba ukaseme nasi kwa lugha ya binadamu, lakini ukaseme nasi kwa mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, na kutubadilisha kwa matarajio ya Bwana anayokusudia kama watoto wako kutoke katika mitihani na katika hali nyingine. Nakushukuru kwa ajili ya praise, nakushukuru kwa ajili ya wachungaji, nakushukuru kwa ajili ya wazee, nakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa zima, ikiwa ni pamoja na viongozi wa idara mbalimbali. Bwana, naomba katuhudumia mchana wa leo kwa bali kufanya haki. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Asante sana praise. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Nichukue nafasi hii wakati nimeingia mahali hapa, nilikuwa natafakari mambo mengi. Turudi nyumbani, natafakari mambo mengi. Turudi nyumbani, natafakari mambo mengi. Tunamwangalia mama yangu, dada yangu, mama Kasoyaga hapa. Tunaangalia Isabella mji yetu, tukakumbuka mambo mengi. Tumwangalia Kororo, tukakumbuka mambo mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila nikienda hapa nafungua majalada mengi, nikienda hapa nafungua majalada mengi, lakini jumla yote ni kwamba Mungu anatupenda kuliko tunavyoweza kufikiria. Nikaenda nikawaza mbali, ilikuwa na mapito ya korona. Baada tumesimama kwenye msimamo ule ule tuliokuwa nao, shangani hachomoki mtu, na korona ikaisha, hakuchomoka mtu, na tukaendelea kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ilipokuwa niko huko, nikapata taarifa za korona iko hospitalini. Korona yuko hospitalini na hali yake ikakuwa ni mbaya kuliko zile ambazo mwai zisikia. Nikasema kama ni mwai zisikia zingine zilizokuwa mbaya, na hii nyingine pia itapita, itakuwa na yenyewe kama mingine ambazo si mwai zisikia. Leo naona korona amesimama hapa mbele, wakati anaimba wimbo wake ule wa kumshukuru Mungu. Nikawa nawaza kwenye moyoni mwangu, hivi watu tunamwelewa anachoimba au tunaona kama anaimba hivyo? Napozungumziwa kuongezewa mwaka ni muujiza, ni muujiza kweli kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati anaendelea kuimba hapa, nilikuwa nimewaza mbali sana kwenda huko, lakini bahati nzuri hata hope singers walipokuja kuimba wakaimba ladha tofauti, lakini na uzuri yale yale, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka. Kanisa la shangani na watu wote, imani, Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru sana kanisa la Shangani kwa kukaa na familia yangu. Niko uhamishoni nikiwa na imani kwamba bado nitarejea Mtwara. Imani, Bwana Yesu asifiwe. Naposema maeneo mengi, maneno kama haya watu hawanielewi. Umeenda jiji kubwa Mwanza, utasemaje Mtwara? Wewe unaona huko, mimi moyoni mwangu naona Mtwara. Mtwara ndio ambayo ninaona kwenye moyo wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nimewaambia watu, kinipa kiwanja hata mkasema mnanizawadia, ni kama mnaniongezea stress kichwani. Kwa sababu mimi mawazo yangu nimedhamiria kukaa, yani ndio moyo wangu. Sasa mkiniambia niache na pasa hiyo, kuna hisi kama zitanisumbua. Kwa nimekupenda Mtwara kwa moyo wa ndani. Nikianzia nimekupendea nini? Hata mimi mwenyewe sijui. Ila Mtwara nimekaa kwa moyo wangu. Imani, Bwana Yesu asifiwe.
Yani sijui, yani nikisema nitakwambia sababu za maana. Kweli ningetaka kujenga Dodoma ningejenga. Ghafla tu. Ningejenga Mwanza ningejenga ghafla tu na ningejenga Dar es Salaam ningejenga ghafla tu. Lakini moyoni mwangu unaimba na tuwa kwangu. Kwa kama ni ushamba mshamba wangu sita nikaenda nao mbinguni ile hiyo. Lakini Mtwara ndo naimba kwenye moyo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ninajua ninachokifanya, najua Yesu aliponitoa, najua Yesu aliponileta hapa, najua hapa nilipo na ninapokwenda Mungu anajua zaidi. Ninachokiangalia ni amani ya moyo inanipeleka wapi. Ndicho ambacho niko na wimbi nalo, amani ya moyo inasema nini. Na Biblia inatuambia wazi amani ya moyo iko kwenye moyo wetu. Kwa maeneo mengine kama yapo, unajua watoto wanaweza kusema baba kwa mshamba kwa anafanyaje, naweza nikafanya kwa yale na haya ili tuwao, lakini mimi amani yangu iko kusini. Nimetoka Mwanza Alhamisi, natoka Mwanza Alhamisi, mchungaji Samson Swila pamoja na kanisa la Mwanza kwa upande wa Mungu linawasalimia sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nimebahatika kukaa na wachungaji ambao wote ni maskari. Huyu alikuwa maskari upande wa magereza na yule mwingine alikuwa ni askari upande wa JWU na komando kabisa, yani ni askari na ambaye ni komando. Kwa naelewa na maskari, na maskari ndio wao kwa kawaida kimbia kimbia. Usipofanya wanafanya, usipofanya wanafanya. Usio kwa kuanzika ndivyo walivyo, ndio tabia yao walivyo. Na ndio timu waliojifunza huko. Usipowasoma vizuri unaweza kufikiria wale mchungaji anaingilia na fanyaje. Lakini Mungu amenipa neema, kama kuna watu ambao wamekaa na muda mrefu katika utuzima wangu pamoja na wachungaji hawa. Kwa sababu umekaa nao, naamini tutapenda nao. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kama ulikuwa unakwazika, usiwe kwazika bure. Wachungaji hawa maskari hawa kwa nature yao, usipofanya wanafanya. Alafu wana amani zote hawajakwazika. Ila wewe utajisikia vibaya kwa sababu ukufanya. Bwana akwambia mama nisaidie, usipofanya haraka wanafanya. Alafu naona kama tuchukuliane nao kwa jinsi ambavyo wapo. Nafikiri mchungaji sijakosea. Ningekuwa nimesema wakati mchungaji alipo, ningesema ni majungu. Nasema mchungaji yuko hapo. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningeambiwa kwa habari ya kuhubiri, inaweza nikawa na vichwa vya habari vingi, inaweza kuwa nani. Na imenipa tabu sana kuandika kichwa cha habari cha leo. Na inawezekana ni somo ambalo Mungu akuta ni siku ya kwanza, afu mimi nakwambia habari zingine. Inawezekana nikawa ni somo ambalo limekuwa gumu kwako. Lakini ndio somo ambalo linaendelea kunitesa kwenye moyo. Lakini jumla mambo yote nataka kuongelea habari za nyakati za mwisho. Nataka kuongelea tu habari za nyakati za mwisho, nyakati za mwisho zilivyo, nyakati za mwisho. Yaani kutoka hapa hata kama usiposhika jambo lingine lolote, wewe shika tu kwamba ni nyakati za mwisho basi. Habari zingine zote inawezekana ukaziacha, lakini wewe ushika tu kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Hicho ndicho ambacho nimekileta na ndicho ambacho kinaenda kwenye moyo wangu. Na kuna wakati nilikuwa nimekaa niko chumbani, siku nyingine kule niko peke yangu tu, wala sina mtu ambaye nakaa naye. Niko peke yangu nimekaa niko chumbani, nikaendelea maneno yakaendelea kuja kwa nguvu kwenye moyo wangu kwa baada ya kuomba ni nyakati za mwisho. Fikiri niwasiliane na mchungaji. Na hisi kama Yesu narudi nyakati za mwisho. Baadaye nikampigia mke wangu. Nikamwambia mke wangu, naona kama nyakati zimeisha. Akasema umeona nini? Umeonyeshwa nini na Mungu? Nikasema ndani ya moyo nasukumwa kwa habari ya kwamba ni nyakati za mwisho. Na siku hiyo sina kawaida ya kuposti kwenye Facebook. Siku ile niliposti ya maneno hayo yaliyokuwa yanaendelea kunisumbua kwenye moyo, niliamua kuandika hata kwenye Facebook nikaposti kwamba watu wajue kwamba bado ni nyakati za mwisho. Kwa hata Shangani leo nimekuja kukuambia kwamba ni nyakati za mwisho. Sina neno jipya zaidi ya kukuambia ni nyakati za mwisho. Basi. Kama alikuwa na Yesu
Tukisoma hiyo mstari inawezekana nikafafanua kidogo alafu nikanyamaza kwa sababu nazungumza na mimi nielewa anapomwambia ni nyakati za mwisho. Naongea na watu ambao ni wacha Mungu. Naongea na watu ambao ni watakatifu wanahitaji kwenda mbinguni. Naongea na watu ambao wanatamani kumuona Yesu akirudi waweze kuchukuliwa. Kwa naongea na watu ambao Yesu ametoa gharama. Naongea na watu ambao wanajitambua hawajaja kanisani kwa lengo la kwamba amekuja kutafuta chama cha kuzikana. Wamekuja kanisani kwa bali ya kwamba nataka nikamuone Yesu, nataka parapati kipigwa na mimi niweze kunyakuliwa. Ndio watu ambao tunaongea nao siku ya leo kwamba ni nyakati za mwisho. Bali Bwana Yesu asifiwe. Na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Jioni nafikiri uko fasta atanisomea hiyo, lakini nitakwenda tena pale Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitamalizia na kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 3. Mstari wa 6 24 mstari wa 3 kasoma ule mstari wa 6 mpaka 13 na ule mstari wa 25. Tuanze na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yananena hivi: basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zinadanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Mbili, alafu mstari wa 3 Timotheo wa pili mstari wa 3 Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yananena hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao wajiepushe nao. Naomba tuende pale sasa 24 ya Mathayo. Mathayo 24. Usome ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 6. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. 25. Mstari wa 25. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Bwana Yesu, ninakushukuru tena na tena kwa ajili ya chakula. Ninakusihi tena Mungu kwa jina la Yesu, kasema nasi kwa lugha nyepesi, kwa lugha laini, tutakaoielewa sauti yako inataka kufanya nini. Tunajiachia mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu. Amen.
Kwenye kichwa cha somo nimeandika nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa mimi nimekupisha nimeandika nyakati za hatari. Tunapozungumza kwa habari ya nyakati za hatari, tuna maana kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikahatarisha mtu kuumia. Kuna kitu ambacho kinaweza kikahatarisha mtu kufa. Kuna kitu kinachoweza kusababisha mtu kupoteza uelekeo. Siku moja nilikuwa niko ofisini. Kukawa baadhi ya wanafunzi walifanya hivyo sivyo, wakawaleta kwamba hawa watu tuweze kuwahukumu, kwamba tuweze kuomba zawadi yao kulingana na masharti tulionayo kwenye namna gani ya kuweza chuo kiweze kuendeshwa. Tukawaita wazazi. Tulipokuwa tumewaita wazazi, mzazi mmoja kama mkali sana, mkali wake uliokuwa ni kwamba huyu msimamizi wa bweni la wavulana huyu ana nia mbaya, ana nia mbaya na kijana wangu. Kwa nini? Anasema huyu sidhani, aliwahi mwambia kwamba sidhani kama atamaliza chuo. Kwa tunaona kabisa huyu ameletwa hapa ili neno lake liweze kutimia, kwamba huyu mtu aweze kutolewa chuo. Kawaza sisi kama duniani kumbe tuna kazi nyingi za kuweza kusikia. Yaani alimfanya huyo mlezi wa vijana wa kiume kuwa nabii wake, kwamba alitakuwa na tabiri sasa kwamba huyu kijana atakuja kupotea siku moja kwa sababu tabia yake sio nzuri. Nikamuuliza yule mama, kumzima amegafurika, amekusanya na mdogo wake na nani, wamekuja tunaita mzazi mmoja, wao wakaja wawili siku watatu. Kagafurika siku hiyo na mwenye amekuja. Nikamuuliza hawa kina chazi, hawa ki watu watatu moja wanaweka vibao barabarani, hapa spidi 40, hapa spidi 30, hapa spidi 100, wote wanatabiria hao watu wanaona kudondoka na magari huko mbele. Nikamuuliza swali ya namna hii, kwa sababu vibao vimewekwa ama alama kwamba huko barabara ikoje. Sasa hivi unaweza kaenda kwa spidi 30, sasa hivi unaweza kaenda kwa spidi 60, kulingana na hali ya barabara. Aidha kuna kona nyingi au barabara ina utelezi, kwa wanapelekezo alipokuwa au watu walioweka vibao wanawatabiria wote wanaotoka na magari barabarani. Wakati naendelea kutafakari haya, ndo haya pia yanakuja kutafakari kwenye upande wa Mungu. Ramani ya kuja kwa Bwana Yesu imewekwa iko hadharani. Ramani ya kuja kwa Bwana Yesu imewekwa iko hadharani. Eneo la kwanza, narudia tena, naongea na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Naongea na watu ambao wako certain kwamba Yesu atarudi. Naongea na watu ambao sio muda mrefu Yesu anarudi. Hatutakutana kwenye mavazi haya, hatutakutana kwenye sauti hizi, hatutakutana kwenye dunia hii, tutakutana kwenye ulimwengu mwingine. Kanisa la Mshangani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watu ndio ambao wanaongea nao. Ramani imewekwa. Tukumbuke kwamba hata Biblia hapa Paulo anapomwandikia kwa Timotheo anasema Roho anena waziwazi. Roho anena waziwazi, lakini Roho kwa namna ya Roho Mtakatifu sio mgeni kwetu, ametambulishwa na Yesu. Yesu anasema mimi ninaondoka, atakuja Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yenu. Ameambiwa na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu atayafanya. Kwanza atawafundisha mambo ya zamani zijazo. Yeye atatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Yeye atakuweza kutufariji. Yeye ataweza kututia nguvu. Yeye ataweza kutuambiani. Yaani Roho Mtakatifu ni kila kitu kwa muumini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Sina katiba ya kukawisha. Na wangu nisikilize vizuri mda wangu nilio nao. Chacha kidogo nilio nao. Mda wangu ni mdogo tu. Toroho Mtakatifu ametambulishwa kwa washirika na Yesu mwenyewe. Msije mkaona mtu ni ajabu ajabu. Ni roho mwenyewe. Kwa Yesu amemtambulisha Roho Mtakatifu. Paulo anaandika, anasema, namwandikia Timotheo. Na mimi nimeuchukua ujumbe wa Timotheo nimekuletea wewe mtu wa shangani. Kwamba roho inapita, sisi tunapitaje duniani, yuko mwanaume Yesu anakuja kuchukua. Nitajifananishaje na mtu asiyemcha Mungu? Nitajifananishaje na mtu huyo ambaye hamjui Mungu? Mimi ni mtu wa thamani kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu. Wewe ni mtu wa thamani kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Huwezi kujilinganisha na mtu wa dunia. Nataka nikuambie mchana wa leo, kama unajitambua kama wewe ni mtu wa thamani, ni lazima uanze bachi upya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule duniani kitabu tunasoma kitabu vile vya Wakorintho. Vitabu vile vya Wakorintho. Kwenye teoloji ukiwa naangalia kwamba kuna nyaraka tatu pale zinasomeka ziko mbili lakini zinasomeka tatu. Inaonekana Paulo anawaandikia wale wa Korintho waraka wa kwanza. Wakuwaona kwamba wakae kwenye utaratibu. Moja mbili tatu akaagiza ni waagiza wasiende huko ambako wanakwenda. Wakamjibu Paulo kwa waraka. Wakamjibu Paulo kwa waraka kwamba lazima waende na wakati kwa sababu wao hawajatenganishwa na dunia. Kwa lazima waende sawasawa na dunia inapokwenda. Paulo akaandika waraka mgumu. Wakorintho wa pili waliwakana waraka kwa waraka mbona kwa mgumu. Kwa maana Paulo anaagiza wengine waweze kufukuzwa kanisani. Wengine wataacha kula nao usiweze kula nao. Wengine tukaweza kujenga nao. Kwa sababu gani? Anaona kwa anaona wanataka kutetea hoja ya kwamba dunia inabadilika. Kuna Yesu anabadilika. Kuna sisi washirika tunaanza kubadilika badilika. Hapana. Yesu yuko jeni. Yesu habadiliki. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Yesu habadiliki. Yesu yule aliyekuwa anazungumza kwa habari ya kwamba tubuni. Yesu yule ambaye wakati Yohana Mbatizaji anazungumza ya kwamba amekuja nyuma yangu ni mkubwa kuliko, tubuni. Alafu inafika Yesu mwenyewe anasema ufalme wa Mungu umewajia, tubuni. Na ndio Yesu kumwambia Yesu anakuja kuchukua kanisa, tubuni. Kanisa la shangani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tabia zinaonyesha kwamba ni dakika za mwisho. Jambo la pili. Tunaona ni dakika za mwisho kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Maamuzi ya mtu mmoja mmoja, tunaona watu wanajitenga na imani. Watu wanahitaji kubembelezwa kanisani. Yaani mchungaji asipowapigia simu, basi safari hiyo mchungaji anakuwa na amani. Yaani mimi naona kama alijali. Yaani nataka watu waliisho chips mpaka mdomoni na mchungaji. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu. Wenye nguvu watautenda na wataingia kwenye ufalme huo. Pale sala ya shangani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mdhaifu au mwenye nguvu? Jibu nalo kwenye moyo wako. Nataka nikwambie, hakuna kudeka nyumbani kwa Mungu. Nyumbani kwa Mungu ni kupigana, lazima kieleweke. Yaani nyumbani kwa Mungu ni kupigana, kieleweke. Yaani unataka mtu mmoja mchungaji, mtu mmoja aombe kwa ajili yetu sisi wote. Alafu apomee ngome zote. Sio hivyo, soma vizuri Biblia. Kwanza nataka nikwambie upate kuombea hautai. Upate kuombea hautai. Lazima ujisimamie mwenyewe. Hata nikiangalia watu wengi wanahitaji kubembelezwa nyumbani mwa Mungu. Kwa nini usisimame kwa miguu yako? Kipindi hiki ni kipindi cha hatari. Manabii wa uongo wapo na Biblia inazungumza. Nataka kusema manabii wa uongo wapo na Biblia inazungumza. Wako wengine watafanya miujiza mikubwa kuliko hata hayo hiyo ambayo inataka kufanyika makanisani. Sishangai mimi hata mtu akigeuza Mungu akuwa paka, mimi sishangai. Hata kigeuza paka kuwa Mungu, mimi sishangai. Yaani ni miujiza tu ambayo ipo na shetani
nikwambie wapagani wana wengi wana pesa nyingi kuliko sisi. Na inaonekana pesa zote zilizoko kule sio halali. Ziko pesa zingine zina mambo mambo kwa sababu ndio hivyo. Tumai kama binti mmoja hapa kanisa. Tumai kama binti mmoja hapa kanisa. Na wengine ndio tunaogopa na kusalimiana naye. Lakini ushuhuda hapo kwenye mdomo wake anasema alikuwa na uwezo wa kubadilisha pua ya mtoto mdogo kutengeneza maruni ikakaa hapa kwa sababu kilomita 0.0. Gari mpya kabisa, tairi mpya, kila kitu kilomita 0.0. Alafu yeye ametengeneza kutumia pua ya mtoto na nini na nini, ndio nakuta maruni imezaa hapo. Kwa shetani ana miujiza mingi. Yesu mwana wa Mungu ana utaratibu wa kutengeneza miujiza. Sio miujiza mingi. Atakwambia na kulinda na kulinda. Hatahatishi. Hata wachawi wote wa mtaani wakaungana, wakaja na wanasalama, wakaja na South Africa, wakaja kwamba leo tunamwomba Joji, leo tunamwomba Mashamba. Yesu akisema na kulinda na kulinda, hakuna muujiza wa kukuondoa. Kanisa la shetani, Bwana Yesu asifiwe. Hata tusome Biblia basi tuelewe. Wakati wa Musa, wakati wa Musa, Musa aliweka na wale jamaa wakaweka. Waganga wale wa kawaida tu wakaweka na wenyewe. Lakini bado Mungu ni mkubwa kuliko mamlaka nyingine yoyote. Watu wa shambani, watu wa shambani, tusifikiri iko imani kubwa zaidi ya imani tuliyonayo. Imani tuliyonayo kwa Yesu Kristo ni imani kubwa ukilinganisha na imani yoyote ambayo unaisikia duniani. Tusije tukakimbia kwenda kwenye miujiza tunafikiri ndio kufanikiwa. Huku kwa Yesu kiapo kukaa wewe na Yesu ni kila kitu. Hakuna kitakachotoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimewaambia na mtu mmoja. Sikiliza vizuri. Nimewaambia na mtu mmoja. Angalia shetani. Sisi kwenye Biblia tunazungumzia kuna watu ambao walinyakuliwa. Nani yule ambaye akaona kaburi? Kwa kupendezesha Mungu. Henoko. Wasomaji wa Biblia, Henoko alinyakuliwa kwa sababu gani? Biblia inafafanua zaidi ya kusema tu alinyakuliwa kwa sababu alipendeza Mungu. Kwa hata kaburi lake uwezo nilipoenda Mwanza nikasikia ushuhuda wa mtu mwingine ambaye babake aliletewa kisulisuli hapa kaja kuliwa. Alafu sio kwamba ameokoka au anapenda Mungu, ni kisulisuli cha shetani. Na kupaka leo pamoja na jitihada nilipo. Sasa nimesema shetani ni mkubwa kuliko Mungu. Jamani, nazungumza ni ushuhuda wa kutoka kwa mtoto wake mwenyewe. Mtoto wake mwenyewe ndiye anasimulia, anasema yaani baba yangu mimi aliondolewa na upepo wa kisulisuli kaka msomba, hata leo sijui hata kama yuko hapo. Sasa huyo mwenye upepo wa kisulisuli akija kutwala shangazi kabakia hapa hapa kwenda kwenye kisulisuli. Miujiza sio dawa. Na ilianza hapo, soma vizuri kwenye Biblia kule. Wakati ule wakati Samuel na Sauli. Isome vizuri kule. Sauli anaomba maombi kwenda kwa mganga ili aiue roho ya Samuel huko ilipo, na ikatoka yale na bado Samuel akatokea roho. Akitokea mtu anamna hiyo kwenye vizazi vya nani? Tunasema paka amemtoa kwa Samuel, huyo atakuwa mtu wa Mungu. Miujiza isikupumbaze. Imani uliyonayo katika Yesu inakutosha kukuvusha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Inakutosha kukuvusha. Wacha dunia iende yenyewe, lakini imani unayo katika Yesu inakutosha kukuvusha. Kwa hiyo nasema kuna ni nyakati za mwisho kwa sababu ya tabia. Ni nyakati za mwisho kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Leo unaonya huku, kesho lakini unaenda huku, kesho lakini unapoteza muda wako. Kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu kuna ulinzi. Kwa Yesu kuna njia ya kwenda uzima. Huko ndiko tunakochanja kuda wenzako tunakwenda. Vitu vya Yesu havina kapala wala mwezi kagaika nani. Yaani kidogo kidogo ndio tunasonga, na ndio tunasonga hivi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani hata kusema ukiwa msimamo umekaa vizuri. Hata shangazi anasema hata kidogo.
Nikisema kusema nitakuwa nadanganya. Hata ukishinda sana kanisani wala kusema. Usipokuja kanisani wala kusema. Ukisema mimi na mimi leo na Mungu kaja bana na Mungu kuomba utasema. Ukitembea na mapepo sana na Mungu utasema. Kwa nifanye nini? Nimechagua jambo moja na Baba. Mimi nitendekeza kwa Yesu tu. Acha binadamu wala hawana na maana. Mimi nalitendekeza kwa Yesu tu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachokiangalia ni amani ya moyo. Wewe ambacho nabii usimame nacho ni amani ya moyo. Kila ambacho naona unakifanya hata unafikiria kwamba hata leo Yesu akija hata leo unaweza kuandika hata kuniambia leo mwanangu tarehe moja leo nimefanya nini sana leo naweza kuandika ripoti nilofanya moja mbili. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na msimamo. Nilikuwa naongea na mtu mmoja mahali pengine. Nikasema wewe umepewa nafasi ya kuwa kiongozi. Usione kama ni nyepesi, yani mtoto mdogo. Sema yani wewe usiseme wewe ni nani usiseme. Yani kusema ni jambo la kawaida. Tena hata wakaribu wanakusema vizuri. Hata naamini hata mchungaji yule angekuwa anaacha kwa sababu ya kusema sema, kwani angekuwa amekimbia hapa kwenye alipo. Maana hata wachungaji wengine wanajia wanaweza kusema kama anajitenga. Akidaka sana jeu anazidi kuongaomba. Akikemea wewe sana anazidi kukemea kemea kwa nini au kuna roho parada hii. Yani tunataka kufundishana maana ya kuomba kubwani. Hatujapotea jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Yesu ni nani? Amechukua gharama kubwa mpaka kukufikisha hapo ulipo. Hatujaona kwa macho yetu kwa sababu Mungu anatupa neema ya kuona tulio wengi. Lakini Yesu amekutoa mpaka hapo ulipo. Amekutoa mbali, yani mpaka hapo ulipo. Yesu ni Mungu. Kuna kipindi na waza mimi nisingekuwa Yesu mimi ningekuwa nimeshafa. Kwa chanzo sasa ningeishi kwa Mungu wa wachana. Unaenda Mwanza kukutana na kuwasha kwa shughuli hapa. Kukutana mara mbili wanaletea na kuwasha milangoni. Na mimi sina cha kile mara hiki. Mimi tu Yesu, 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 Yesu. Sasa wanaokuja kuweka wao wamejizatiti katika ulimwengu wao wamejizatiti. Wanakuja kuweka makuwasha kwa hiyo. Lakini unapata courage kwa sababu unajua Mungu aliyeko upande wetu ni mkubwa kuliko mtu mwingine yote. Jamani Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Jambo la tatu, kwa nini ninasema ni nyakati za mwisho? Biblia inazungumza kwa habari ya ajira. Nyakati za mwisho. Tetemeko. Tumejaa. Kila mmoja atajua kwamba kule tulipokuwa wakati vijana na mpaka sasa hivi mazingira yanakwendaje. Yaani kila mmoja anaweza kuwa na jibu, wala mengine sio lazima tuhubiriane. Tetemeko. Ninawaambia watu wa Mwanza, siku tetemeko litakapotoka watu wengi, labda Yesu atajaribu watu wengi wakufa Mwanza hapa tutakufa wengi. Maana nikaa kwenye mawe mawe. Naambia siku tetemeko litakaja likatikisa yale mawe. Watu wengi mlojenga nyumba pembezoni mwa mawe wengi sana mtakufa. Nawaambia na nasu tetemeko Biblia inatamka najua mtakuja. Nikapita kidogo tu eneo la Mkoko. Nikapita kidogo watu wakaitaomba hifadhi na nini. Ukoma na Mwanza soko. Kuna siku tatikisho Mwanza na tetemeko na watu watakufa. Sababu jiwe liko hapa tumejenga hapa. Jiwe liko hapa na jiwe limeegesha egesha kwa namna moja na nyingine. Kwa hiyo najua tetemeko litakuja. Sasa hivi haya ni ya kuoja hoja kwa yale yote. Nazungumzia kwa habari ya manabii wa uongo. Nazungumza Biblia kwa habari ya maasi kuongezeka na upendo wenye kupoa. Watu wengi walikuwa wanafunga sana shambani. Funga sana yani. Hawahurumii mwili. Tuambia tufunge sasa hivi na sana maombi ya wachungaji. Mimi sipo lakini nataka nikwambie kama nafikiri maombi ya wachungaji usitegemee hicho ambacho mchungaji anakisema 2023 mwaka wa kupiga utapigwa. Nisikudanganye, utapigwa na utanyang'anywa. Kwa hili uweze lazima hapa kurejesha namna ya kuomba. Lazima urejee kwenye msingi yako. Halo. Watu wanataka kusikia kwamba utapigwa. Mchungaji mimi namwambia kweli. Tusipoomba tutapigwa. Wewe chokoza hayo makubwasha na Biblia imesema hivi, iko wazi kabisa. Huwezi ukaenda ukavamia mtu aliye na nguvu
kwamba wewe unataka kumjeruhi aliye na nguvu. Biblia inasema ukitaka kumvamia aliye na nguvu, lazima uwe na nguvu zaidi ya huyo unataka kumvamia. Ndipo unapoweza kumvamia na kumfanya unataka wewe. Wewe kuomba ni nini? Kanisani unakuja mtu anaotaka. Roho yako na kutangua ni kwenye mziki. Roho yako na kusuka nguo na kusuka nywele ni kwenye mziki. Roho yako ya kunyoa nywele ni kwenye mziki. Mwendo wa kutembea ni wa mdundo kama wewe sasa ndio unasema. Umechukuliwa kuzini. Alafu utegemee kwamba utampiga adui. Adui gani aliye dhaifu namna hiyo? Tusidanganyane, upande wa pili tumejipanga. Yaani tumezungumzia kwa habari ya uvumilivu. Laiti kama washirika tungekuwa na uvumilivu ule ambao mapepo yanavumilia. Wewe fikiria mapepo tunatembea tunayaongoza tangia asubuhi mpaka jioni na anang'ang'ania hatoki mtu. Wewe ukitishiwa kidogo tu tayari, ukitishiwa kidogo tu tayari. Na fashion ile yenyewe unachukua za kwake huko kwa mtoto huko. Wanawake, vijana, hebu tusiende na wakati wa dunia unapotupeleka. Turudi kwenye laini ya Mungu. Ninasema niko kwenye madhabahu ya Bwana. Niko pamoja na vijana mmoja siku moja. Akasema nahisi kama dunia imeenda. Niko mwisho. Wani Bwana Yesu asifiwe. Akasema nahisi kama dunia iko mwisho. Anahisi kama dunia iko mwisho. Akaongea kwa uchungu sana. Akasema kama angepewa sehemu ya kusema, angesema sana namna gani kanisa linapokwenda katika nyakati ambazo tunapepo nazo. Watu washangaa, kwa nini nayasema namna haya? Hatuna namna ya kurejesha kule juu. Tunapozungumzia njaa, tunapozungumzia dhiki, tunapozungumzia mabinti zetu wanaharibika, tunapozungumzia mabinti zetu hawajaolewa, wanahitaji kuolewa. Tunapozungumzia vijana wetu hawana kazi, tunahitaji watu nani? Lazima wapatikane watu wenye nguvu wanaomjua Mungu wa kuweza kusimama na hao watu ili kuweza kubomoa ngome za upande wa pili na kufanya kazi ya Mungu iweze kusogea mbele. Nimeenda kanisa moja, nabadilisha ushuhuda. Nimeenda kanisa moja, alitia moyo sana yule ndugu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji alitia moyo kwenye kanisa moja nililoenda. Alipoenda pale watu walikuwa waolewi, watu walikuwa waolewi. Mungu manake nini? Akaamua kuzamia kwamba sasa hapa hapana. Yaani na mtu akioa au kuolewa kama sio kufa mmoja alikuwa gani kwa kwenye kanisa lake hili. Kasimama kwenye zamu yake. Nataka nikwambie ndoa zimefika mahali kila mwezi ni harusi, kila mwezi ni harusi. Nikafika ndoa kama tatu hivi wamezuia kwa kunisimamia, hadi zikafika kwa kali na mambo yote ya kanisa sasa imefika mahali yanaweza kusimama. Hata shangazi linawezekana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasema sina binti, kwa sina sababu ya kuomba, kwa sababu binti mimi sina ambaye naweza nikaomba kwa ajili ya kwamba aweze kuolewa. Ninakupa pole kwa sababu hujui wakati wako, hujui wajibu wako wewe ni nani. Unapokuwa na maombi ya mimi nini, kufanikiwa kwako ni kidogo. Unapokuwa na maombi ya kikubwa ya utumishi ndani yako, Mungu anakuwa na wivu mkubwa ndani yako na anakufanikisha mambo yako, kwa sababu unakuwa umelibeba kanisa, hujajibeba wewe kama wewe. Nakumbuka mama Kasoyaga hapa anasema anamshukuru Mungu aliyepiga tusimu. Watu walimwombea, hata watu ambao walikuwa wapigi akaona wakachio ni kama watu wamefunguka wanapigia. Na leo nikwambie, ukitunza kuomba, ukiwa na tabia ya kuombea watu wengine, wakati wa kupita kwako Mungu atainua watu na kuombea. Maana wakati wa kupita wakati fulani hatuwezi kuomba, mioyo yetu tunawaza tizo za waza nani. Mungu anainua wakati wa watu wa kuombea. Usipoombea watu wengine, unaotaka kutendewa na watu uwatendee hayo hayo. Hilo alikalishiki liko hivyo. Hata kama mtu alisimama nalo kwenye mhubiri na kusimama nalo kama ndio sera ya kanisa, lakini hatuwezi kutambua Biblia iko hivyo. Ukitaka kuombewa, omba. Ombea watu wengine. Ukitaka kuandikiwa barua, andikia mtu mwingine barua. Ukitaka kupigiwa simu, apigie wenzake simu. Ukitaka kuandikia watu kwenye, ukitaka kuandikia ujumbe kwenye WhatsApp, waandikie na wewe. Ukitaka kuandikia message za kawaida, wewe andikie.
kuombewa na kuombea watu wengine, alafu siku yake Mungu atainua watu na kuombea. Kanisa la Yesu sio sana. Amina. Ninamkumbuka baba mmoja. Na ushuhuda wa baba mmoja. Alikuwa nisikilize vizuri. Alikuwa huyu baba. Alikuwa na hela zake nyingi, bwana safiri na ndako na China kwenda kuchukua mzigo. Anataka kwenda kuchukua mzigo China. Amebeba hela zake nyingi. Lakini akamtafuta mchungaji kwa baada ya kwamba anataka kutoa fungu la 10 kabla ya kuondoka kwenda China. Mchungaji akasema, mchungaji amesafiri yuko sehemu fulani, akakuta mchungaji zaidi. Lakini moyoni mwake, amani yake ni kwamba mchungaji akamkimbia, kupigia simu mchungaji kwa wapi. Nisikilize mchungaji aliko wapi. Huyo mchungaji kabili, mchungaji anasimamisha gari kule aliko. Huyo jamaa anakimbia gari anapata mchungaji baada ambapo ambapo yupo. Ni historia ya kweli, sio kwamba ni ya uongo. Ni historia ya kweli. Akakimbiza gari kilomita nyingi. Akafika kama alipofika, akamkuta mchungaji amepaki gari pale barabarani. Mchungaji, mimi nimekuja kuleta fungu la 10, naomba tu niombe. Piga magoti barabarani. Sasa mchungaji anawaza, kwa nini ukuacha kanisa alifanye? Lakini yeye amani ya moyo ni kuombewa na mchungaji na alikufundisha Yesu kumwa. Kwa nini mwingine si anafanya tu? Lakini kwa wakati huo alikuwa anahitaji maombi maalum ambayo Mungu alitakiwa mchungaji kuhusika na wewe ungefanya. Akapiga magoti akaombewa. Kaonekana tu milioni 70 kama kitu kama milioni 70. Kaka mchungaji hapo kwa mali zake akarudi, baadaye akarudi Dar es Salaam, akahitaji kusafiri kwa gari ya kwenda kubeba mzigo. Na furukutu la pesa alikuwa nalo. Wakati wa kwenda kaonekana wakambamia majambazi kwenye taa. Walipomvamia wakapiga risasi. Wakapiga risasi wakanyang'anya hela. Hao majambazi wakaingia kwenye gari yao. Kataka kukimbia. Wakati wanakimbia wakaelekea kwenye usawa wa baa fulani hivi. Pale usawa wa baa kukawa na askari wengine wale wa patrol. Wako na bunduki zao za kikawaida kawaida tu, wao wanajua nani. Alipowaona wale wezi wameona wale wakageuka kutaka kukimbia. Hao askari wakasema, hao jamaa watakuwa na jambo. Wakati wanarudi kutaka kuwafuatilia, wakaingia mbaya kwenye mtaro. Hiyo gari yao ikaingia kwenye mtaro, kwa ikabidi wakimbie. Wakaanza kila kitu wako wao kukimbia. Lakini walipoenda kwenye gari wakakutana na hizo hela. Jamani, wapo na hela kama fungu la 10 liko milioni 70. Hizo zingine, yani yeye alitoa fungu la 10, hizo zingine alikuwa nazo kwa ajili ya kwenda kurudia mzigo. Wale askari wakatoa taarifa kutuone, kuna watu ambao wanaoja mimi tatu tatu na sasa kuna ujambazi umefanyika hapa, hao watu wamepoa na kufanya. Nataka nikuhakikishie zile hela zilitukuzwa mpaka yule jamaa, watu wakamchukua wakampeleka ICU, wakafanya alivyoweza akapona, alafu akaja kukabidhi hela zake zote bila hata senti moja kupungua. Lakini unajua ni kwa sababu gani? Aliamua kuwa mwaminifu kwa Mungu. Sio jambo jepesi. Ukasema nataka kuja kutoa hela, mchungaji hayupo, alafu wengi tunarudi nazo, tunaona Bwana hajataka jambo hili liweze kutimia. Wacha tuacha nikajipongeze kidogo eh. Lakini pale nilipokuwa fumbo la kuishi kwake au kufa kwake, ndipo nilipokuwa fumbo la masikini wake au utajiri wake. Maana mtu yote kitabu kutoka na yeye. Kanisa la shambani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema mambo haya? Hatutaweza kumshinda shetani wakati wa mwisho kama hatutaamua kumtafuta Mungu kwa dhati, ili tuweze kushindana na dunia. Dunia isituweze, dunia iweze kupigwa kama baba mchungaji anataka, na ili tuweze kumchalaza shetani vizuri, na ili tuweze kuteka mtu anaposema nyumbani kwangu kuna kukaa, wewe nyumbani kwangu kusiwe na njaa. Mtu anapotamka kwa habari ya kwamba kwangu mimi kuna magonjwa, kama kusiweze kuona magonjwa, ni lazima tujilipue kuona nguvu za Mungu wakati wa mwisho.
Jamani Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ni wakati wa mwisho na kusubiri Yesu, muda kidogo tunarudi. Muda kidogo tunarudi. Ni lazima tujizatiti kukana Yesu vizuri. Rudisha ratiba zako za kuomba. Rudisha ratiba zako za kushuhudia. Rudisha ratiba zako za kutafuta Mungu. Acha vitu ambavyo zamani ulikuwa unaviona sio vya kimungu, leo unaviona vya kawaida kawaida kwa sababu ya dunia. Unahisi dunia inataka kwenda na wewe. Achana navyo, maana kuna wakati umelazimisha hata na kwenda mbele watu hauna amani. Iko nguvu ya kuwa na amani kwenye moyo wako. Ukiwa na amani kwenye moyo, ila amani ndio kwa Mungu, hakuna kinachosimama mbele yako. Bali unajua ya amani imetengenezwa na Yesu. Kwa hiyo tembea, unajua hata unapotaka kwa na Yesu. Unaongea na Mungu, unaongea na Yesu. Lazima shangani tubadilike. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu, mama mchungaji Joji, amezungumza ametupa Mungu kanisa kubwa. Ametupa Mungu jengo zuri. Nashukuru Mungu majengo kadhaa nimeyaona ya shangani. Nikuhakikishie mchana wa leo, mbinguni hatutaenda kwa jengo, ila ni staha ambayo tumekuwa nayo kwamba Mungu amenistiri kupata mahali pazuri pa kumwabudu. Wakati wa kunyakuliwa hili jengo kitaliacha. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na moyo wako. Mungu ana haja na maisha yako binafsi. Mungu anataka kutoe ulipo wewe katika ngazi nyingine, ili uweze kuteka, ili uweze kupiga na kuteka na kurejesha. Lazima umwone Mungu, na mabavu yanaonekana kwa Yesu, na hakuna shortcut. Lazima tuombe, lazima tufunge, lazima tufanye yale ambayo Yesu anatuagiza tufanye kwenye moyo. Hapo ndipo tutaweza kuteka na kuelewa kwa sababu. Nisikilize, narudia tena. Ninazungumza mambo makubwa matatu. Tabia zilizoko ndani, sisi ni watu wa thamani machoni pa Mungu. Mungu ametuheshimisha. Mungu ameacha mbingu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Anakaa kwetu na yuko anaishi ndani yetu. Please naomba dakika moja tuabudu alafu tukamalize ibada yetu. Tunapokwenda 2023, neno ambalo ningependa kutamka, haijalishi maombi yangu yanachelewa kutoka, haijalishi kitu gani, na wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu. Hebu simama kwa Mungu, tegemee Mungu ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Kwa tunahitaji kuonyesha, ili tuonyeshe, tuanze na kutenda kwa Mungu. Kama kuna vitu vinakaa sawa, leo tutengeneze na Mungu. Ukianza kutengeneza na Mungu, tutakuja hatua ya pili kwenye mfumo wa namna gani kutafuta Mungu. Kwa sababu tupo na tendelea kuwepo, tutaambizana namna gani kutafuta Mungu. Lakini uazimie moyoni mwako kubadilisha ratiba zako za maombi, badilisha ratiba zako za ibada, badilisha ratiba zako namna gani ya kuishi na Mungu. Kwanza leo tarehe moja, anza fanya kile ambacho ulikuwa hauna uwezo wa kufanya. Azimia kwamba mimi naanza kufanya hivyo, na Mungu anasimama. Thank you.
Yesu anaenda naweza kana hiyo mtunga tare moja nasema ndio kwanza upya na mimi alafu ndio mbele na 23